Mimi ni binti Poi Mbalo hapo naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke. Kikubwa tunaenda kugusia kuhusiana na timu ya CBE ambayo inaenda kukutana na wananchi Young Africans katika hatua ya pili kabla kwenda kwenye hatua, wakienda kutafuta nafasi ya kwenda kufika kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Naam. Umepoa? Hakika. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bila shaka na wewe uko poa. Niko vizuri. Aliyepo mbele yetu kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, yeah, mara baada matajiri wa Chamazi Azam FC kuondolewa na EPR, yeah, sasa Young Africans wanaenda kukabiliana na CBE, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri ama zimefanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi kuu ya pale nchini Ethiopia. Ndio maana wapo katika hatua hii, hatua ya pili ya kutafuta kufuzu katika hatua ya makundi. Diamond, yeah, naye mara baada ya mchezo Kagera Sugar alizungumza na wanahabari akasema kwamba hafahamu chochote kuhusiana na timu ya CBE. Basi na sisi mjuze, karibu ndani ya Mbwaduke Start, tumjuze kuhusiana na CBE. Tuambie mzee wa data, CBE ni timu aina gani na safari yao ikoje mpaka kufika tu hii? Kwanza na kuhakikishia Diamond kaongea tu. Diamond anawajua. Yes, kwa sababu anayo timu imara ya kufuatilia, anazo details za kutosha. Lakini unajua ni kocha, anakwenda kwenye vita. Kwa nini uanze kubwatuka tena hawa kwa hivi ili iweje? Hata walomuuliza walimtega tu, lakini na yeye ni mzoefu, ni mweledi, anajua cha kujibu. Lakini na kuhakikishia, paka siku ya mechi Diamond atakuwa anawajua in out. Kwa sababu unapozungumzia benchi la ufundi la Yanga, mbali na yeye kocha, ana watu wake wanaomzunguka, ma video analyst, ma match analyst na wafuatiliaji wengine. Lakini sisi kama Watanzania wazalendo wenye kuitakia mema wa Yanga ambao ndo wakilishi wetu pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika, nasi tutafanya jukumu letu ya kutaja mawili matatu ambayo ninaamini hakuna tutakachokisema Yanga wakifahamu. Ila tunatoa hili kwa ajili tu ya mashabiki, wapenzi wa Tanzania kuifahamu hiyo timu ambayo inakwenda kucheza na timu yetu, inakwenda kucheza na wawakilishi wetu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Niliona nianze hivyo. Iko hivi, hawa CBE ni kifupisho cha Commercial Bank of Ethiopia. Ni timu ya benki. Kwa hiyo ukishasikia neno benki, masuala ya mtee, mnaita nini? Fedha. Nyinyi vijana wa Generation Z mna majina mengi kuhusu fedha. Umatemate, mpunga, wao wako vizuri. Hawana tatizo katika hilo. Lakini kikubwa zaidi wamepania msimu uliopita 2023-24 ni msimu ambao kikosi au timu ya CBE, timu hii ya benki ya CBE ilijiimarisha sana. Ilikusanya wachezaji nyota wengi kule nchini Ethiopia na baadhi kutoka nje ya Ethiopia akiwamo Amankwa ambaye amemsajili hivi karibuni, anaitwa Caleb Amankwa, katika msimu uliopita kujiimarisha ili kwanza watoe ubingwa ligi kuu Ethiopia, pili wafanye vizuri katika michuano ya klabu ya Afrika. Nini kilichotokea? Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwao wakatoa ubingwa wa ligi kuu ya Ethiopia. Unajua hawajawahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ethiopia. Wameutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ethiopia wakiwapiga kumbo kwa mshangao klabu kama St George ambayo yenyewe ndio imetoa ubingwa mara nyingi katika ligi kuu ya Ethiopia, klabu kama Hawassa City, klabu kama Fasil Kenema zilizozoeleka. Wao ndio walikuwa best katika ligi kuu ya Ethiopia. Ligi kuu ya Ethiopia, Imelda na watazamaji wako, ewe BNTP, ni ligi ambayo huwa kuna timu 16. Kwa hiyo mechi ni 30-30. Ni ligi ambayo hata hivyo kwa kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara iko juu mno kulinganisha na wao. Ligi kuu Tanzania bara kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ni ligi namba 6 kwa ubora hivi sasa. Inapitwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu ya Tunisia, unaikuta ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu ya Ethiopia haimo katika orodha ya viwango vya ubora vya soka barani Afrika CAF. Ni kwa sababu gani? Yenyewe haijawahi kutimiza vigezo kwa hivi sasa vya kuwamo katika orodha. Ili kuwamo katika orodha lazima ligi husika iwe na timu walau moja, iwe imefuzwa hatua ya makundi ama ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika kwa misimu mitano. Hasa kwa misimu mitano, Ethiopia ni miongoni mwa mataifa mengi ambayo hayajawa na klabu iliyowahi kupenya hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu ya CAF. Ndio maana naweza kusema ligi kuu Tanzania bara imeacha mbali mno ligi kuu ya Ethiopia, kwa sababu katika orodha ya ligi ambazo zimetoa timu walau mara moja katika misimu mitano katika michuano ama ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, orodha ziko ligi 28. Ethiopia haimo, sio peke yao. Ligi kama Malawi haimo, ligi kama Rwanda haimo,
na ligi nyinginezo nyingi zipo tu 28, sisi tuko 6. Kwa hiyo Yanga kwa sababu ni mabingwa katika ligi kuu, miongoni mwa ligi kuu bora 10 barani Afrika, iko namba 6. Maana yake kwenye makaratasi Yanga ina nafasi kubwa kufanya vizuri. Angekuwa hawa Commercial Bank ama timu yoyote Ethiopia, hawifikii Yanga kwa sababu Yanga iko katika ligi very competitive, ligi shindani, ligi bora. Hilo la kwanza. Lakini wao hawa CBE katika kuhakikisha wanapindua meza, wanaboresha historia hii, wao wamepania sio tu wao wenyewe lakini pia ligi ya Ethiopia ipige hatua kwa kwenda mpaka hatua ya makundi na ikibidi kupiga hatua zaidi. Ili kufikia huko wakafanyaje? Ndio kama nilivyotoka kusema, kaimarisha kikosi chao, wakachukua ubingwa wa ligi kwa Ethiopia. How? Walichukua kivipi? Mechi 30 wakashinda mechi 19. Wakatoa sare mechi 7, wakafungwa mechi 4. Kwa ujumla wakamaliza na pointi 64 kati ya pointi 90 zilizotokanazo na mechi 30. Sasa pointi 64 maana yake nini? Performance, ufanisi ni 71%. Mabao walifunga 57, wakaruhusu mabao 27. Goal difference, tofauti ya mabao ni 30. Hawa ndio CBE. Lakini baada ya kuchukua ubingwa wakajiimarisha zaidi. Wamekwenda kucheza na nani? Wamekwenda kucheza na Sports Club Villa ya Uganda ambao ndio mabingwa ligi kuu ya Uganda. Mechi ya kwanza wamecheza kule nchini Uganda, wakashinda 2-1. Tena wamefunga bao la kwanza, bao la pili dakika 56, ndio Uganda wakaja kuamka sasa, wakaja kusawazisha kwenye dakika 70 bao moja, ambalo mwisho wa siku wakaibuka na ushindi 2-1 ugenini. CBE hawa tunaozungumza. Wakenda kule kwao nchini Ethiopia, mechi marudiano, wakatangulia tena kufunga bao lingine. Safari hii imefungwa na Hamid Suleiman. Uganda wakasawazisha, mechi kaisha 1-1. Kwa matokeo ya jumla, wao wakashinda kwa mabao mangapi? 3-2. Mabao yao wakiwa nchini Uganda yalifungwa na Addis Gidey ambaye ndio mshambuliaji wao bora ndani ya kikosi. Lakini pia bao lingine lilifungwa ukiondoa Gidey. Wafungaji wengine ni pamoja na Hamid Suleiman, huyu naye alifunga, lakini kwa Uganda mfungaji mwingine alikuwa ni Peter Simon. Simon Peter Okech. Kwa hiyo ndio timu hiyo ambayo sasa Yanga wanaenda kukutana nayo. Kwa nini walifungwa Sports Club Villa? Na Yanga wanapaswa kujua, na ninaamini Yanga wataenjoy zaidi. Ni kwamba hawa mabwana sifa yao namba moja huwa hawapaki basi. Yaani wao wanaugonga. Sifa yao kubwa, uwezo wao ni pass playing, nani ni possession style of play, wanapitisha mpira kwenye njia, mfumo wao kama wa Yanga. Baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Wakinyumbulika wanacheza 4-3-3. Mara nyingi wanacheza hivyo 4-4-2 mara moja moja, yani 4-4-2 kulingana na mwenendo wa mechi. Lakini sifa yao ndio hiyo. Walipoongoza mabao mawili dhidi ya Sports Club Villa, baadaye Villa walipokuja kupata bao, wao ili wakuzuie wewe usiwafikie, usiwafunge, timu nyingine siku zote wangekuwa wanafanya low block, ndio ile kupaki basi. Mnakuwa wengi zaidi nyuma, 4-5-1, 5-4-1, wote mko nyuma, 9 players behind the ball. Wao hapana. Ili kuhakikisha Sports Club Villa wapate nafasi ya kuja kusawazisha bao, walichofanya wakaweka mpira chini, pasi nyingi kutokea katikati, anayeongoza umiliki utawala eneo la kati kuna mwamba anaitwa Basiru Umar, fundi hasa, ana midevudevu, utakuja kumuona. Halafu wanakuchosha wewe, wanapiga pasi 1-2-3, wewe unakwenda, hata kama una pressure kiasi gani mpira upati, unafanyaje? Sasa ndicho wanachoreingia. Nasema Yanga utaenjoy kwa sababu Yanga ukifuatisha mwalimu Miguel Gamonde, huwa wanakuwa wazuri zaidi wakicheza na timu inayomiliki zaidi mpira kuliko inayopaki basi. Tumeona mara kadhaa katika pre-seasons, yani maandalizi ya msimu huu wa 2025 na hata baada ya msimu kuanza, Yanga huwa kidogo wanapata shida kukutana na timu inapaki basi. Lakini pale timu inapofunguka, Yanga wanaenjoy zaidi, na ndipo Yanga hupata mabao mengi. Katika mechi ambazo Yanga walishinda shinda nyingi nyingi hata msimu uliopita, mechi kwa mfano dhidi ya watani zao wajadi Simba, walishinda goli 5. Ni kwa sababu gani? Simba sio timu ya kupaki basi, wanafunguka, mtafutane. Yanga wanapata matokeo mazuri ya namna hiyo. Mechi hata waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs hawapaki basi, wanafunguka, wakafunga ngapi? 4. Mechi dhidi ya Azam, Azam hawapaki basi, wakashinda ngapi? 4-1. Timu kama JKT katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita ilipaki basi, ilipoacha kupaki basi wakala 5. KMC ya Mwalin, KMC hata siku moja hawapaki basi. Mechi ya kwanza walikula 5, ya pili 3, goli 8 bila. Sasa wanaenda kucheza na CB. CB hawapaki basi. Kama watapaki basi, basi ni kwenye mechi hii dhidi ya Yanga. Lakini kwa staili ya uchezaji, naamini Miguel Gamondi na kikosi chake wanayo fursa ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu
kwa haraka haraka. Yale mabao tumesema wamefunga mabao mangapi? 57 katika mechi 30. Mechi 30 dakika 2700. Kwa sababu dakika 90 zidisha mara 30. Kufunga mabao 57 maana yake wanafunga mabao kwa wastani katika ligi kuu ya Ethiopia. Bao moja kila baada ya dakika 47 na sekunde 22. Wakaruhusu mabao 27. Kuruhusu mabao 27 maana yake wanaruhusu bao moja kila baada ya dakika 100 kwa wastani. Wacheza dhidi ya Yanga. Yanga katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita walifunga mabao 71 katika mechi 30. Tena katika ligi bora zaidi ya ligi ya Ethiopia tumetoka kueleza. Mabao 71 mechi 30 dakika 2700 ukigawanya maki Yanga wanafunga bao kila baada kwa wastani kwenye ligi kuu uliopita. Kila baada dakika 38 na sekunde 6. Wale dakika 47 na sekunde 22. Kuruhusu Yanga waliruhusu mabao 14 katika mechi 30. Maana yake walikuwa wanaruhusu bao kwa wastani kila baada dakika 192 na sekunde 51. Wale wanaruhusu bao kila baada dakika 100. Kwa hiyo ukilinganisha kwenye kuzuia kwenye makaratasi Yanga wako vizuri zaidi, kwenye kufunga Yanga wako vizuri zaidi. Sasa ndo wanakutana. Kwa hiyo kwenye makaratasi inaonekana Yanga hii ni it's like kutembea kwenye mbuga, walking in the park, ili kwenda hatua ya makundi. Ila haya ni maneno, haya ni makaratasi. Uwanjani itategemea wanakuja vipi, wana CBE chini ya kocha wao Boselot Lusegged dhidi ya Miguel Gamondi katika mechi mbili za nyumbani na ugenini. Lakini naamini Yanga wakijipanga vizuri wana kila sababu ya kwenda hatua ya makundi, sio kuishia katika raundi ya pili. Kipi ambacho kimewakwamisha sasa Sport Villa kwenye kile ambacho alikionyesha? Moja timu kongwe, moja kati ya timu ambazo zina uwezo au zinaweza kufanya vizuri. Kati ya yale yaliyowagharimu Sports Club Villa mpaka wakatoka, moja wakiwa wanacheza nyumbani na Mbole, wao walicheza kama wako ugenini. Yet wakawa wanapaki basi chini ya mwalimu wa Morey. Wakawa wanapaki basi badala ya kutafuta mabao. Unajua katika kanuni za CAF kwenye michuano yake hatua ya mtoano, pindi matokeo yakilingana, bao la ugenini lina nguvu. Badala wao wakiwa away ndio ucheze uzuie zaidi ushambulie kwa kushtukiza, kwa sababu kila bao moja mkilingana lina thamani kubwa kuliko mpinzani. Wao wakiwa nyumbani wakapa kibasi, mechi ikawa dictated, ikawa inaongozwa, ikawa dominated, inatawaliwa na CBE. Eneo la kati huyu anaitwa Basiru Umar alikamata kweli kweli katikati. Halafu wakiwa na kina Jima Kikita, wakiwa na Addis Gidey, wakiwa na Hamid Suleiman, wakawa wako vizuri zaidi. Wanacheza kama kwa nyumbani, wanaenjoy. Wako ugenini Uganda lakini wanaenjoy. Matokeo yake ndio maana nimekwambia, wakafunga, wakafunga tena dakika 56. 2 bila mpaka dakika 69 wanaongoza 2 bila wako ugenini. Walipokuja kushtuka sasa Sports Club Villa kupiga pressure wakapata bao hilo dakika 70. Na wao walipoona hawa sasa wanakuja kwa nguvu, walichofanya wao zile mbili wanaona zinatosha. Wanacheza kimahesabu, wamepania msimu wafike mbali. Walichofanya wakaweka mpira chini. Hawana papara, wanaugonga tu. Wao nakuja na mapresha yako, imepika huku, imeenda nyuma. Mpigo kushoto, mpigo kulia, draft. Ndio style yao. Basi lao wao katika kukuzuia wao usipate mpira, nimekuhakikishia ni pasi, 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 pasi. Kwa Sports Club Villa wakiwa nyumbani, walikuwa wanatafuta kwa tochi, wanaenda kushoto, wanaenda kulia. Inapigwa nyuma, inapekwa kwa kipa, ukienda kwa kipa mpigwa kati, kati kushoto kulia, nyuma. Maana wanaongoza. Wakati wanatafuta mabao, pasi zao zilikuwa direct. Kweli ni kosa la kwanza la Sports Club Villa kujaribu kuenda na approach, kuiendea mechi wao wakiwa dhaifu, wakikubali kwa wa pili kwenye uwanja wa nyumbani. Jambo la pili, hawakuwasoma vizuri. Hawa mabwana licha kumiliki kwa mpira, wana udhaifu. Udhaifu wao mkubwa ni kwamba kwa sababu wanamiliki zaidi mpira, huwa wanajisahau, wanakuwa mabeki wao wanakuwa karibu na kati ya uwanja. Ukipiga mipira ya juu nyuma ya mabeki, mkawa na viberenge wenu, mna uwezo wa kwenda kuadhuru mapema tu kuliko vinginevyo. Kwa sababu kati yao mabeki wao yupo nahodha anaitwa Fetudin. Fetudin Jimal. Yupo hata timu ya taifa ya Ethiopia. Panapo majali tutamshuhudia katika mechi dhidi ya Stars endapo atapata nafasi ya kucheza. Yeye ndo kaka mkuu. Yaani kama vile unavyoona Benjamin Asukile wa Tanzania Prisons. Sasa huyu ndo Benjamin Asukile wa CBE. Ni mkongwe, ndo mfia timu. Anapambana kweli kweli, ila anatoa maboko huyo. Yeye kwa sababu akienda kwenye kufanya takoli nyingi anapiga hewa. Yeye ni mpambanaji sana ndo kinachombeba, lakini ana makosa mengi sana. Ni miongoni mwa maeneo ambayo Yanga wakiatumia vizuri kwenye udhaifu wa safu yao ya ulinzi ni pamoja na kwa huyu nahodha wao kupiga mipira nyuma, ambayo wao Sports Club Villa hawakuzitumia vizuri. Huu udhaifu hawakutumia, naweza kusema nayo iliwagharimu. Lakini mengineyo tutachambua zaidi kupitia jukwaa hili, mimi naamini mchezaji na mchezaji, juu ya uimara wao na udhaifu wao na namna gani Yanga watanufaika. Ila kwa ujumla Sports Club Villa kiliwagharimu ni
tiketi yao kuitupa vibaya katika mechi ya nyumbani. Matokeo yake ugenini wakarahisisha zaidi kwa kutanguliwa tena. Kumbuka wao walitakiwa wakapindua meza kwa kushinda nao 2-1 au wawe na margin tofauti ya mabao mawili, yani washinde 3-1 ili wasonge mbele. Wakishinda 2-1 mikwaju ya penalti, lakini sare yoyote inawaondoa. Wale wakujua wana ushindi wa 2-1 ugenini, nyumbani wakatangulia kufunga bao. Ah, wakawa na relax tu, wanamiliki tu mpira, wakaja kusawazisha Villa ikawa 1-1, si ndio? Kumbuka walishashinda 2-1. Kwa hiyo ili Sports Club Villa wasije wakafunga bao lingine alafu ikawa 2-1 hapo ndo wanamiliki mpira. Ah, paki basi na stiza hilo basi, labda wataanza kwa kucheza na Yanga, vinginevyo wanautafuta. Maana yake Principal Melo Dube, Jabaleke, Clement Mzize Walid, Kennedy Musonda, ukienda kufanya pressing wao wanapigisha safa bwege, wanaita rondos. Sasa Yanga kwa sababu wao ni wazuri katika eneo hili, pata kuwapa tamu katika mechi hizi ambazo mwisho wa siku naona kwa ubora mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, ukimtaja Prince Dube, ukimtaja Musonda, ukimtaja nani, Walid, namaanisha Clement Mzize Walid, ukimtaja Stefan Aziziki, Peodo Pakomezwa, Kletos Chota Chama, Khalid Aucho Doctor, Mudathi Ayabas, Juka Bwe, Boka hajaanza kumina hapo bado, Boka Shadrack Isaka Boka hajaenda kuongeza mapana uwanja kipanda na kuwa kama kiungo, bado jamtaja Kwasi Atula yao, Kibwana Shomari, Nixon Kibabage, hapa katikati unakuta kina Azizi Andabwile, ukimtaja Ibra Baka, Dixon Jobu, Bakari Nondo Mwamnyeto, Jigi Diara huwa anatengeneza nafasi za mabao. Yanga wanaorodha wachezaji wengi ambao naona wana ubora wa juu kuliko CBE kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini as a team Yanga naona wako vizuri zaidi kuliko CBE. Yanga msimu uliopita tu walifika hatua robo finali, wakatolewa kwa matuta kimagumashi magumashi na Mamelodi, kwa sababu tunakumbuka namna ambavyo bao la Stefan Azizki lilokataliwa na mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania lilizua gumzo. Kwa kiwango kile kilichokuwa nacho msimu uliopita Yanga, ama wakiongeza hiki ambacho wameanza nacho kwa msimu 24-25, sioni hata mara moja CB kuisimamisha Yanga. Ikitokea hilo ni Yanga wenyewe tu. Mzee data tuweke koma hapo. Hakika. Shukrani sana. Shukrani jazila. Nami nakuage. Haya. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na kikosi cha CBE na safari yao kutoka ligi kuu ya Ethiopia mpaka safari kufika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kuwaondoa Sport Villa nchini Uganda. Amezungumzia madhaifu yao, amezungumza ubora wao na namna ambavyo wanavyocheza. Kiufundi zaidi nitarejea naye kuja kukueleza kipi ambacho Young Africans anafanya, lakini amekizungumzia kwa udogo kwamba wanamiliki mpira. Huyo ni Ramadhani Mbwaduke na mimi ni binti Po Imelda Po, lakini ni kuambie tunapewa nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu UKA, chuo ambacho kinatoa kozi ya ualimu kwa ngazi ya diploma. Kama unahitaji kuwa mwalimu, basi ujue kwamba chuo cha ualimu UKA kiko kwa ajili yako. Shule za awali pamoja na shule za msingi wapo tayari kutoa huduma hiyo. Wanapatikana Dar es Salaam, nambari ambazo unaziona na nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia ukachukua fomu yako. Wakati wa kujisajili ndo wakati sasa. Unahitaji elimu bora, basi chuo cha ualimu UKA kipo kwa ajili yako.